Weh, ada tabuna. Na dole zoni. Kejitere ya rota haha. Kwa golo kaga. Ya utido kejore ne kekiuna nano ani uraditere ya rota. Wewe na thina waku we. Thina uriku. Ruta dai jere tugita ndu kejitere yo na. Ngo we mukuru. Jerera haha. Nda utire ya rota. Wewe ndu ina rota. Tukahen tu raja dia oru we na niwe wahitiria. Mundu ari kuhitia fati ndu gwitikira ni ahitia. Weni, ndukeithirire ona ndukeithirire ruta onawe. Ukiwe. Ni tahese dia kwa nyume. Ama namtulia. Nitulie nini nipatie change yangu nimekupatia dao. Maukagira, wanamkanga watu wana kisirani. Wanamkanga ngakisiwa kanzu si wewe simu hata miaka yako. Nikiwekea una wewe. Wewe muone huyo mtu venye ananisumbua. Anyepia mazeni. Igua ginya miari re we nario we na miari we tangire he ginya ona uigirire ki mbere ya andu na ngira cheji yako edenda kumira ha cheji no mbere ni ni wewe na una ni weka hivi cheji no yoshuka mata inanuka kama mothefe uran mata mama anuka mothefe yo ai ni ni wewe na ngira cheji nyume a ni tunasimamishwa juu ya mtu mmoja hapa oh lakini kana cheji yako amure ndaje ki atia oh nake ni murevi jitikirie mtu murevi kuingira ngari mene ki ai nipe change yangu wewe. Acha mimi nishukishe mzee. Nishuke, nishuke ni kabla sijafika stage yangu. Yes, unasumbua watu. Anduka hutirege, duka hutie. Sishuke tena. Mimi nitashuka nikifika. Kaka utahikira andu haha gari na ndore ithoni. Oh, no but ndio murehie mata maya raita guko. Lazima ulipe. Ni nini? Hapo mulipisha na mwagilia watu mate aje. Atiriri. Na gera besa sia kwa sio the onuwa kuri ha na iri ngi ari ha. Ru no jura the fair. Ni oyo ura the fair ndi ndamwira kwina ginya mothefe hikura igari. Uwe katiriri uri urenda njohi ndimuhe uri urenda kuma ume ndie kuigirwa stage yangu pale mini melipa ni mwe ni mwana mwai gori araria mwai gori araria misha huyu ashuke hebu shuka bebe uma ninatogia mzee uma uma kwenda kodi na mume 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 na ati uona ndaya lako ne bio yo napati kuri yako aja mzee kwaja wewe uri urari hapo ge ona Kei, mama tamara nuga mothefe yo kwaria ma. Dresinda hapa jojo. Dukenu. Dukenu. Ajehereria macuba maya ngoma. Wewe tika mutakana niwe. Shuka hapana. Ikura murangu aume, kora mwitigira. Do you know me? Ni wewe unajua na kazi yangu. Kora mwitigira. Shuka. Shuka. Dereva hapa kuna mtu anasumbua, ni aume. Dereva. Dereva. Wewe kazi yako mtupe nje. Kazi yako ni kuendesha ama ni kuendesha. Hebu mtupe nje. Unaendesha kama unaendesha. Ndio basi kufunga mlango hapo. Biku. Ndio agitogia. Je, ndakundu kahutia rengi na giko kiu giaku. Machohi ma ngomoro kagira ha machohi ma ngoma. Uma, toka. Shuka, toka. Uma, toka kabisa. Enda. Uma, toka kabisa. Takwera uma, toka. Wewe unasindaje ukibembeleza huyu mtu? Zita toka. Kwa nini baba yako? Wewe si shukisha ya mzee kwenda wewe. Ni nini? Nini wewe? Kije hao geta hekira ndo ngari ni ndogore yaku. Kwenda na hiyo magari yenu. Kwenda, nina kou. Ndogishonoka. Kije huko mukengia. Ndirakwira we nawe ni giwa ni ukinyara stage ni ukoro njokeirie mbere ciakwa. Na nyinyi ona nyu kai ona nyu kwa ngumara dia ni ndiranege na rimuti. Ai we kari we waithe irone kama ni wake ugambia para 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 para. Nige madamu. Kari ora nige na mara akunegana niki. We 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 ebu shukisha huyu madamu. Ni si shuki ni lehete. Sishuki nimelipa wewe na utuzinilete kashinda hapa nikikutia change kwani nataka kwenda wewe kwako nipe pesa zangu ngirika hii pesa rogamia gari ukoriana gari ni tondo wa gefau rogamia gari dorogamia nyume bora unipatie change yangu nafikiri unanishtua
pesa si ya kwa nyume. Leta pesa zangu nishuke. Tokea giliona kae pesa nyisi ya. Nikajuaje kama umenibadilisha hii dawa? Naiguane kana mama. Nikajuaje kama nishuke wewe. Hebu kanchalia hebu niachilie. Hebu ni fanye uliniingisha kwa gari niachilie. Nonsense. Sitajuaje kama hii pesa umenipatia ni fake. Waenda kwani unafikia hii site gari yako yenu peke yako.